رحمن يا رحمن يا من فوق عرشه مرتفع، رحمن يا رحمن يا من فوق عرشه مرتفع، يا قاضي الحاجات يا من للسراير مطلع، يا قاضي الحاجات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله منجي المؤمنين وناصر للمظلومين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قام بالرد الظلمة ومنع الظلم عن الظالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله تعالى وطاعته كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، لما طغى فرعون على بني إسرائيل أرسل موسى إليهم لإنقاذهم من طغيانه. Ndugu zangu katika imani, alipochupa mipaka Firauni juu ya Bani Israel, Mwenyezi Mungu alimpeleka mtume Musa ili awaokoe kutokana na ule ujabari wake. Hakika ya Firaun alikuwa ni mwenye kuchupa mipaka katika ardhi. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema: inna Firauna ala fil ardhi وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. حقيقة فرعون أليتوبا ميباكا كتك أرضي نا أليوائكا واتواكا لياغا وماكوندي أكا ودوغو شبادياو نا وينجيني أكا ونيانيوا يذبح أبناءهم aliwachinja wale aliowadogosha akawadhalilisha aliwafikisha katika idhilali mpaka akawa anawachinja watoto wao wa kiume. Wayastahini saahum, na akawa anawaacha hai watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika ya Firaun alikuwa ni katika mafisadi katika ardhi hii. Thumma baada ifsadihi, kisha baada kumaliza ufisadi wake, fil ardhi katika ardhi, gharraqa Allahu fil yam, Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firauni katika bahari. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema: fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yam fanzur kaifa kana aqibatu dhalimin. Fa akhadhnahu wa junudahu, baada ufisadi wote ule walioufanya, tukamkamata tukamchukua yeye pamoja na jeshi lake. Fanabadhnahum fil yammi, tukamgharikisha katika bahari. Fanzur, basi tizama zingatia, kaifa kana aqibatu dhalimin, vipi umekuwa mwisho wenye kudhulumu. Qala ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema: ay yani aghraqnahum fil bahri fi sabihatin wahidatin falam yabqa minhum ahadun, yani tuliwaangamiza wao katika bahari kwa kutumia mchana mmoja tu au wakati mmoja tu. Kwa wakati mmoja wote waliangamia, hakubakia hata mtu mmoja katika Firauni na watu wake. Naam, ibadallah, ndivyo mambo yalivyokuwa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kana yaumul libani Israil wa kana yaumun ala Firauna wa qaumi, hii siku hii ilikuwa ni siku kwa ajili ya watu wa Firauni, na ilikuwa ni siku kwa ajili ya Banu Israel. Mwenyezi Mungu kaiweka ni siku ya furaha kwa Banu Israel, ni siku ya kuwaokoa Banu Israel, ni siku ya kuwa nusuru na hilaki Bani Israel, ni siku ya kuwaondolea dhulma Banu Israel. Wa kana yaumun ala Firauna wa qaumi, na ilikuwa ni siku dhidi ya Firauni na watu wake. Kama jaa fi sahih Muslim, kama ilivyokuja katika sahih Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, qadima al-Madina, alikuja katika mji wa Madina, fawajada al-Yahuda siyaman yawma Ashura, aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya kumi ya mwezi wa Muharram, yani yaumu Ashura.
فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم mtume akasema kuwauliza mayahudi ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu ndo siku gani hii ambayo nyie mnafunga faqalu wale mayahudi wakasema hadha yawmun adhimun hii ni siku kubwa sana ni siku tukufu kwetu anjallahu musa wa qaumahu mwenyezi mungu amemuokoa mtume musa na kaumu yake wa gharraqa fir'auna wa qaumahu na mwenyezi mungu amemuangamiza fir'auni na watu wake faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam basi mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa nahnu ahqu wa aula bi musa minkum sisi tuna haki na ni aula kwa kusherehekea siku hii kwa kuitukuza siku hii kwa Musa kuliko nyinyi mtume kaifurahia vipi kaiadhimisha vipi fasamahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku hii ambayo nabii Musa aliokolewa na watu wake na akaangamizwa Firauni na watu wake siku hii fasamahu rasulullah mtume akafunga wa amara bisiyamihi na akawaamrisha watu wafunge wa huwa yaumun ndugu zangu hii siku ya Ashura ambao kwa muktadha wa khutba yetu ndo siku hii ya leo tuliyokuwa nayo mwezi 10 Muharram wa huwa yaumun hii ni siku ambayo yutlabu fihi fadlu ndo siku ambayo mtu anatakiwa aitafute hasa fadhila za siku hii imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaitukuza siku hii suila ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an yawm Ashura kuhusiana na siku ya mwezi 10 Muharram yawm Ashura faqala ibn Abbas yakasema ma alimtu anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam sawma yawman wallahi sikuwahi kufahamu kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufunga siku yoyote yatlubu ala alayami akizitafuta hasa zile siku zenyewe mtume aliifunga alipofahamu mayahudi wanaitukuza kwa sababu ni siku ambayo wameokolewa kutoka na Firaun mtume baada ya kufahamu kwamba Musa alikuwa anafunga yaumu Ashura mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo alipofika tu Madina baada ya kujua hayo kila ikianza kuingia mwezi mosi Muharram anaanza kuuliza yaumu Ashura ndo lini ndo Ibn Abbas anasema sikuwahi kumuona mtume akiitafuta akiulizia na siku yenyewe ikifika akifanya ibada sana illa hadha alyawma isipokuwa siku hii ya yaumu Ashura wa huwa yaumun na hii ni siku ambayo azamatuhu quraishun ni siku makuraishi kabla ya uislamu waliadhimisha faadhama maahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mtume naye akaiadhimisha kabla hata ya kuja Madina jaa anna ummal mu'minin Aisha imekuja hadithi hakika ya ummul mu'minin Aisha qalat ummul mu'minin anasema kana yaumu ashura hii siku ya yaumu ashura mwezi 10 Muharram kana ilikuwa tasumuhu quraishun walikuwa wakifunga makuraishi fil jahiliya wakati wa ujahiliya wa kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu na mtume alikuwa akifunga pia falamma qadima almadina zama alipokuja katika mji wa Madina sama huu mtume alifunga hii siku wa amara bi siyamihi na mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ifungwe siku hii ibadallah enyi waja wa Mwenyezi Mungu fa fi siyami hadha alyawm alazim maratibun katika kuifunga hii siku kuna mpangilio dallana rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza sisi mpangilio huo mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie juu yake an ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal hadithi kutoka kwa ibn Abbas radhiza Allah ziwe pamoja naye amesema sama rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm ashura mtume alifunga hii siku ya yawm ashura wa amara bi siyamihi na akaamrisha umati wake ufunge faqalu masahaba wakasema ya rasulullah ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu innahu yawmun hakika hiyo ni siku tuadhimuhu alyahuda wan nasara
wanaitukuza Mayahudi na Manasara. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika kuwafundisha namna gani ufunge ummati wake, Mtume akasema fa idha kana amul muqbil insha Allah, insha Allah mwakani tukijaliwa, sumna al-yawma tasi'a, sisi tutaanza kufunga mwezi 9, wao si wanafunga 10, sisi tutaanzia na 9. Wasahha ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, na imekuja hadithi sahihi kutoka kwa ibn Abbas radhi za Allah ziwe pamoja nao, amesema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema katika hadithi sahihi, khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Hiyo ni amri ya kwanza ya Mtume anaupa ummati wake. Jambo la mwanzo nyie ummati Muhammad mnaotakiwa katika maisha yenu, khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Wao wakifurahia, ima watangulieni kwa furaha au wasubirini wao wamalize kisha ndo mfurahi nyie, lakini msende nao sambamba mkasema kwa vile wao wanafanya hichi na sisi tutafanya hichi kwa mfumo wetu. Katika siku ile ile, hapana, msifanye hivyo. Khalifu al-yahuda wa nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara. Katika hii hadithi Mtume nasema khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Wasumu tasi'a wal ashira, nyie Waislamu nyie fungeni 9 na 10. Wao si wanafunga 9, wao si wanafunga 10, nyie fungeni 9 na 10. Qala ibn al-Qayyim fi zadi al-ma'adi ala hadi khairi al-ibadi, ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema katika kitabu chake cha zadi al-ma'adi ala hadi khairi al-ibadi, katika ukurasa nambari 212 mpaka na ukurasa nambari 216, anasema fa fi siyami yawm ashura maratibun, katika kuifunga hii siku ya yawm ashura kuna mpangilio. Dallana ash-sharia, sharia ya Kiislamu imetufundisha. Wahia akaanza kutaja akasema wahia at-tasi'a wal-ashira wa ihda ashara wa huwa akmal. Ibn al-Qayyim anasema namna ya kufunga yaumu ashura ni kufunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, na utaratibu huu ndo ukamilifu hasa wa kufunga. Na dalili yake alisema khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Wasumu at-tasi'a wal-ashira, fungeni 9 na 10. Kwa hiyo alipochukua 11 akasema, Mtume akasema khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo wao wanafunga 10, sisi tutafunga na 11. Kwa kuwa huku Mtume kashatuambia fungeni 9 na 10. Kwa hiyo 11 imetoka wapi? Imetoka katika kauli ya Mtume aliposema khalifu al-yahuda. Kwa hiyo wao wanafunga 1, sisi tutafunga 3, 9 na 10 na 11. Thumma qala, kisha akasema watasi'a wal-ashira, kufunga mwezi 9 na mwezi 10, na dalili yake ni kauli ya Mtume wasumu tasi'a wal-ashira, fungeni 9 na 10. Kisha akasema na martaba ya 3 au namna ya 3 ya ufunguaji wa yaumu ashura, ambao ni wa mwisho ni kufunga siku yenyewe yaumul ashir, ni hii siku ya leo, siku ya mwezi 10 yaumu ashura. Wa hariyu lilmuslimi ibadallah, na inalazimika kwa muislamu enyu wa Mwenyezi Mungu, an yukhalifa alyahuda wan nasara, kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Usende nao kinyume, usende nao sawa sawa, nenda nao kinyume. Kama wao wanafunga 10 tu, wewe funga 9 na 10. Kama jana hujawahi, funga 10 na 11. Kama leo hujafunga pia ndio unashindwa kuvikosa, pia leo hujafunga yaumu ashura, basi khalifu alyahuda, nenda kinyume na Mayahudi. Jana 9 hujafunga, leo 10 umekula, funga kesho kufuatia hadithi ya Mtume pale aliposema khalifu al-yahuda, nendeni kinyume na Mayahudi katika ufungaji wa yaumu ashura. Rubbama yasalu sa'ilu, lima nasumu yaumu sabti wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallama naha wa ankara bi antasuma yaumu al-jub'a bimufradihi wa yaumu al-sabti bimufradihi wa yaumu al-ahad bimufradihi. Anaweza akauliza muulizaji,
Kwa nini tufunge siku ya Jumamosi peke yake? Wakati mtume kakataza kufunga Ijumaa peke yake na Jumamosi peke yake na Jumapili peke yake. Unatakiwa kufunga Ijumaa na Jumamosi au Jumapili na Jumatatu au Jumamosi na Jumapili. Aljawabu huna, jawabu tunalisema fi hadha al-yawm takhsisan, katika siku hii kuna uhususia maalum. La adatan, mtu hafungi kwa mbando kaamua tuwafunge. Fihi takhsisan fi qawlihi nabi sallallahu alayhi wasallam lamma qal khalifu al-yahuda, katika kufunga kesho Jumamosi kwa ambaye hajafunga leo. Tunasema kuna kauli hasa mtume pale aliposema katika namna ya ufunguaji ya yaumu ashura, fungeni nendeni kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo wao si wanafunga kumi, sisi tufunge 11. Wao si wanafunga kumi, sisi tufunge 9 na 10. Wao si wanafunga kumi, sisi tufunge 9, 10 na 11. Kwa hiyo binadamu Muislamu hatopata labda ule ujira wa siku ya leo, lakini atapata ujira wa kwenda kinyume na Mayahudi. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, waalamu rahimakumullah, nafahamuni Mwenyezi Mungu akurehemuni nyie, anna nabiyakum, hakika ya mtume wenu sallallahu alayhi wasallama, ma sakata fi fadli siyami hadha al-yawm al-azim, hajawahi kunyamaza katika kuonesha ubora wa siku hii, illa dalla ala ummatihi, isipokuwa aliuambia ummati wake, haithu qala alayhi salatu wassalam, wakati pale mtume aliposema siyamu yawm ashura, kufunga siku ya yawm ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, nategemea mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Mwenye kufunga yaumu ashura atasamehewa dhambi zake zote za mwaka uliopita. Fasumu ibadallah liman lam yaakul ba'd, basi watie nia kufunga wale ambao bado hawajala chochote. Wa khalifu al-yahuda wan nasara, na nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara. Fi siyamikum, katika kufunga siku yenu hii. Fasumu yauman qablahu wa yauman ba'dahu, basi fungeni enyi waja Mwenyezi Mungu siku ya leo kabla yake na fungeni kesho siku baada yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. إن الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما مرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة قدسه وثلاثة من بريات أيها الجن وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وأمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان علي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعل هذا بلدنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله والشكر لله رب العالمين. وأقم الصلاة. Thank you.
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم عافنا وطف بنا واحفظنا المسلمين اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا وفي يومنا هذا وفي شهرنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خذلته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلى إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا ولدا إلا أصلحته ولا عازبا إلا زوجته ولا تائبا إلا قبلته ولا عيبا إلا سترته ولا ظالما إلا قهرته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حقا إلا استخرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين